Yo, what's up? Kendrick Mulamwah hapa manze na niko na Father Abraham Kenya manze. Father Abraham Kenya manze, mwenyewe manze. Make sure umesubscribe kwa channel yake, turn on post notification akipost TV. Unakuwa wa kwanza kupata makote. Na usio Father Abraham. Kweli, alafu bado niko na kaswali tu kamoja tu tafadhali eh. Juzi tumeona manze, uli propose ya your bestie manze.